Nini shida? Wewe. Yeye. Yeye. Ngio. Wewe. Mado. Ngio. Pia niombe samahani kwa kupotezea muda wako. Na unajua shemeji yako mimi anichanganya sana. Kuna baadhi ya vitu nimekosa leo. Ndio. Tena unakabisa kuna vitu haviko sawa. Yaani mpaka hata siri sometime nifanyaje. Kwanza nikupe pole sana. Asante sana ndugu. Lakini pia kwa hali ambayo iko nayo shemeji sasa hivi, wewe utaki kuendelea kukaa naye. Unachotakiwa kufanya ni kumchukua na kumpeleka kwa mama ili apate maandalizi ya kutosha na uangalifu kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Unanielewa? Kwa hiyo akiwa kule nafikiri bi mkubwa atakuwa yuko makini naye na mama mwingine wote atafanyaje? Anaweza kuendelea. Kwa sasa hapa inatakiwa akapate ngoma ya uzazi. Hali hiyo itampelekea yeye kuitwa mwelekeo. Na ukifanya masiara unaweza kupata matatizo makubwa sana tofauti na ambayo sasa hivi unatetia. Hilo swala la kumpeleka kwa mama hata mimi pia nilifikiria. Lakini mwalimu Ndembo mimi kwangu ilikuwa ni kipingamizi sana. Ila kwa sasa naona inabudi. Inabidi tu nikubaliane na yote ili kuepusha vivivu. Basi natakiwa kukubali kile unachoambiwa. Tofauti na hapo kila siku utakuwa unapata shida usiku. Leo mama kijacho. Basi sawa ndugu yangu, mimi nitaishi. Haina shida ndugu yangu. Shukrani. Simu mama mzazi kanipigia. Wako pia. Kanipigia. Akasema mwanangu sikia. Mwanangu kuna jambo la mila. Oh, jambo la mila. Kasema sawa. Sawa Sawa. Ilipofika kesho mlango wazi, nikiwa mimi na mke wangu na shangazi na mama mzazi. Ilipofika kesho mlango wazi, nikiwa na mke wangu na shangazi ona mama mzazi. O mama kasema ni utunze ujana wangu, ajifungue salama mke wangu, anipende familia yangu. Kumbe ni yao. Inauma. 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 Inauma ro. Oh, Mwalindembo. Mwalindembo. Oh, Mwalindembo. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Oh, Mwalindembo. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Oh, Mwali. Mwalindembo. Bada muda kupitae wavisangana visae, nikamwomba Mola wangu ajifungue salama mke wangu, amlinde na mwanangu. Oh, nipatie pipi mbili. Dogo, hebu subiri kidogo.
Maana kuna mtu umemkuta hapa, subiri nimhudumie na wewe utapata huduma. Samahani ndugu zangu bwana. Maana kijangu hapa iko mbali kinoma. Kwa endelea kumhudumia maana huyo ni yanko wangu na anaonekana yuko sawa. Ngapi? Mbili mbili. Asubuhi. Ndugu msauti mzuri, msauti njiani. Tunaenda kukushia. Wewe maganga. Jomba. Njoo mara moja. Jomba, unaonekana huko sawa. Na kama ulijua hutoweza mikiki na changamoto za hapa duniani tunazopitia sisi wakubwa, usingealakia kuwa na familia. Sasa usilo ulijua, mpira unachezwa golini kwako. Unamaanisha nini jomba kusema hivyo? Sasa shika hiki kidogo ulicho sawa dukani, itakufaa katika matumizi yako. Sasa mjomba, tangu mfike hapa nimekuwa na hofu sana juu ya maisha yako huko nyumbani. Shida nini tena na watoto? Kama sikuaminiamini hivi. Kwa nini sasa tusiaminiane? Ila hata hivyo, hali ya kiafya upande wangu inazidi kuwa ngumu kila siku. Lakini kwa maelezo ya mama, amesema ukiwa karibu na kujifungua lazima upitie hali kama hiyo. Sasa juu. Ah, ni kweli kabisa, lakini mimi tu nikupe pole. Na kinachotakiwa sasa hivi, unapaswa tu mpunguze mawazo, muombe Mungu pamoja, ujifungue salama na turudi nyumbani. Hayo mengine yatapita. Kanga mwanangu. Naam. Mama yako ameelekea wapi? Ah, mimi toka nimefika hapa wala sijamkuta. Mama ameenda polini kuchukua majani ambayo natakiwa nikuoge jioni. Nimetoka huko mihangaikoni mpaka kufikia hatua ya sasa. Sijauma chochote kile. Njaa inaniuma. Tulifuatilia masuala ya pembejeo. Wametutabisha vibaya sana. Yaani mpaka nimetoa hela yangu ya mfukoni kwenda kununua dawa pale ya maji ili nikapulize mikoroshoni. Tukizidi kuendelea hivi mikorosho yangu itaharibika. Na nikifikiria mkwe wangu hali uliye naye haifai kukaa jikoni. Najua angewepo mama yako angepika chakula tukaa. Tuachane na mada hiyo. Vipi lakini afya yako kiujumla ikoje? Nashukuru baba, endelea vizuri. Kwa jinsi ninavyokuona na muonekano huyo atakuwa dume huyo. Atakuwa dume, nadhani nitakuwa napungukiwa na kazi ndogo ndogo, nitamtuma kitu kidogo alete pale apeleke pale. Na huyu lazima tumrithishe jina la babu yake mwenye akumi lonji. Huyo akumi lonji ndo nani baba? Unaishi katika kijiji cha Mkutingome bila kujua mwenye akumi lonji sifa zake na tabia zake? Sababu niambie nani? Sijui. Umekosa faida ya msingi kweli. Mwenye akumi lonji ametufundisha mila na desturi. Na ndio maana mpaka sasa hivi unatukuta kijiji chetu kimepoa. Hakuna matatizo. Kwa kweli tunamshukuru sana. Alikuwa mchapakazi. Na alikuwa anatoa elimu kwa wananchi wake jinsi ya kuishi na kutufundisha maana ya miiko ni nini. Kwa kweli tumepata kanga.
kwanza kwa tulipofikia hapa haya majani kamchemshie ili aone vizuri. Hakikisha haya majani ya oga yanapata. Ili kuchukua nywele zake, kuchukua kucha zake na nguo zake za ndani tupate kufanikiwa. Alafu haya mshirika nitamchemshia atakunywa. Akisha kunywa haya maji kwa ajili ya mtoto. Ili mtoto akizaliwa awe na mtoto. Nimeelewa mshirika? Sawa mshirika, mimi nimekuelewa. Na kwenye jambo hili nitakuwa nalo makini sana. Ili tusikosee. Fanikiwe jambo letu. Kama umenielewa. Jomba, kazi hizi watu wanazidharau. Lakini watu wengi sana wanapata faida. Wengine wanajenga kupitia hizi kazi. Jomba, hao ndio walimwengu. Kimfacho mtu chake. Ili upate mafanikio katika maisha yako, kwanza mjomba, unatakiwa kuheshimu kazi yako. Sawa? Sawa, uijali. Fanya kazi kwa uweledi. Utaona unapata mafanikio makubwa sana. Waache waseme. Sawa mjomba. Lakini kuna kitu kinanichanganya. Unajua leo Makanga sijamuona kabisa. Ana matatizo gani? Mjomba. Wewe acha. Kwa hali hii na changamoto anazopitia anko wangu. Yeye tu mkewe ajifungue apumzike. Maana unamaanisha nini? Yaani Makanga amepagawa. Yaani haeleweki. Sijui unanielewa? Naelewa mjomba. Yaani Makanga amepagawa. Amekuwa chizi sio chizi. Zezeta sio zezeta. Hapa ndipo ninapowalaumu wahenga waliosema kuzaliwa mwanaume ni taabu na mateso. Na hata wewe mjomba, kwenye swala la kuoa natakiwa ujipange sana. Uhakikishe mambo yako yamekaa sawa sawa ndipo fikirie swala la kuoa. Vinginevyo ishi kama bache. Endelea kuishi kiubache kama mwenye unyayo huu. Hapo sasa nimekuelewa mjomba. Kama nitakutana naye nitajaribu kumpa ushauri. Sawa. Labda wewe atakuelewa. Sawa mjomba. Shangazi. Bado tu sina nataka tuende polini bwana. Wewe naye, sema tu njia zako. Toka lini ukaondoka na jua kali kama hili? Na wewe mke wangu unaleta uzembe. Njoo asubuhi hapa tujakula hata miogo. Changamka hapo, sina nataka tule tuende polini. Kazi zenyewe ngumu. Jua linapanda hii. Upupu kule. Sawa, nimekuelewa mimi. Kanga. Hebu subiri hapa mdogo wangu. Nini mdogo wangu? Sawa, niambie. Kama kawa. Mdogo wangu nasikuelewa. Mwanzo ulikuja kwa sababu change, sasa hivi unapita bila hata fahamu shida nini? Mdogo wangu acha. Mwanzo nilikuwa siamini ule msemo unaosema kuwa uyaone. Ila kwa sasa nayaona. Na kinachonichanganya zaidi ni shemeji yako. Muda wa kujifungua umeshafika. Lakini mpaka sasa hatujaona dalili yoyote. Na kama unavyojua hapa kijijini kwetu huduma za afya sio nzuri. Tunategemea wakunga wa jadi. Na hizi mila za hapa kijijini mkutingome. Zinanichanganya kabisa. Kwanza nakupa pole mdogo wangu. Hii ndio mkutingome. Ingia uyaone. Lakini kwa hapa mimi nikuondesha. Kuna jambo nataka kufanya. Jambo gani tunalo ndugu yangu? Inatakiwa nikupeleke kwa jamaa ambaye anaelewa mambo yangu sawa hapa Dubai. Na yeye ni mtaalamu wa tiba za mifugo. Unamaanisha mganga sio?
hiyo. Yaani kwa hapa alipofikia, lazima tuende tukaone tatizo ni nini. Na tukizembea, unaweza kukosa zote. Ni sawa, japo imani yangu haijalala sana huko. Lakini sina budi. Kwa ndugu yangu tunaenda lini? Wainu, toa, tukae pamoja. Haya poa nakuja. Sasa sikiliza. Kesho asubuhi mapema na kufikia, wewe kwanza mimi mazingira yangu fresh hapa na ukuta. Basi ina noma ndugu yangu. Wanazengo! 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 Leo nimeleta vile vitu ambavyo mliniagiza.